Joe, mambo vipi watu wangu wa Chrisson Official TV. It's your favorite boy, Captain Chrisson, the blackest, the toughest, sauti komavo, sura ya runinga. Kama kawaida, nimerudi tena, and this time round, nimekuja na moto, tena moto, kama pasi ya makaa. Guess what is popping, bana, ni kipi kina trendy katika mtandao wa kijamii sasa hivi. Ni story moja ambayo imezidi kuzua gumzo kubwa sana katika mtandao wa kijamii. Mimi nazungumzia story ipi? Nazungumzia story ya msanii Mr. P ama ukipenda Sukuk Boy na Pokot Boy. Kwa sasa ukiingia katika mitandao ya kijamii hapa Pokot Magharibi, majina hayo mawili yanasemwa kwa sana. Je, Sukuk Boy na Pokot Boy wamefanya vipi? Wiki mbili zilizopita, Sukuk Boy ama ukipenda Mr. P mwenyewe ndi master ameweza kuachilia ngoma yake mpya na Afisa Junior. Ngoma yenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Chepo Pochono, ameweza kumshirikisha Afisa Junior na ngoma yenyewe. Inasemekana ya kwamba Mr. P Sukuk Boy aliweza kucopy paste ama aliweza kusample ngoma ya Pokot Boy ambayo inakwenda kwa jina la Ochominyi aliyoiachilia miezi sita iliyopita. Watu wameingia pale katika mtandao wa kijamii na kuweza kusikiza ngoma hiyo na kutoa hisia zao mseto. Sijui kama umeweza kupata nafasi ya kusikiza wimbo hiyo ama wimbo hizo mbili ya Pokot Boy Ochominyi na ya Mr. P ndi master akiwa amemshirikisha Afisa Junior. Sijui kama umepata nafasi. Kama hujapata nafasi, basi hebu sikiza hii hapa alafu uweze kutoa maoni yako kuhusiana na ngoma hizo. I love you Ochominyi, I love you Ochominyi, my love, my love Ochominyi, I love you Chepo Ochominyi, I love you Chepo kuja kusikiza wimbo hizo vizuri. Kusema kweli, ukisikiza chorus zao kwa kweli zinafanana kwa sana sana sana, karibu tena sana. Ochominyi, I love you, lakini Mr. P ameweza kuibadilisha tu kidogo, lakini ngoma zenyewe zinaweza kufanana vilivyo. Sijui nani kamkopi nani, lakini upande wangu ni kama Mr. P kamkopi Pokot Boy kidogo, sababu wimbo wa Pokot Boy ambaye aliweka pale katika channel ya producer Matrix iliachiliwa miezi sita iliyopita, na wimbo wa Sukuk Boy umeweza kuachiliwa takriban wiki mbili zilizopita. So mara ya kwanza mimi kufanya story kama hii hapa ndani ni wiki chache tu zilizopita. Tuliweza kuzungumzia masuala na song sampling ama wasanii wa Kalenjin kusample wimbo ya wasanii wengine. Sijui ni kukosa content au unazungumzia vipi? Unazungumzia vipi masala kama hayo? Na tukitoka huko labda tukienda pale kwa Mr. P mwenyewe, Mr. P ameweza kujitokeza na kuzungumza wazi. Ameweza kuzungumza akasema vipi? Sikiza Mr. P alivyosema kuhusiana na story hii ambayo inazidi kutrendi hapa kuhusiana na yeye kusample ngoma ya Pokot Boy. Mimi naitwa Sukuk Boy na niko hapa na story nyingine hapa ina trend social media yenye sijafurahia sana. Bitter for it. Na hiyo story inahusu song yangu inasema Chepo Pochono nilifanya na Afisa Junior. Na kwa hiyo story Pokot Boy anadaisha iti chorus nilisample some words kutoka kwa song yake yenye sikuwa ijua. Eti song iko kwa account ya Matrix, alikuwa amefanya na producer Matrix, na Matrix yenyewe sijamfollow sana, so sijapata hiyo song kwa anywhere, so I came up with my song na nilicreated my own song. After releasing my song ika trend, ikakuwa song kubwa, ndio nikasikia sasa story kutoka kina Pokot Boy eti oh sijui nini umekopi song inafanana, na kulingana na vile tumeona hata hiyo song haifanani, it is only that
words yenyewe ni kama kuna some part of it inasema I love you, so Pokot Boy aliongelea I love you, I love you Achaminyi, na pia mimi niliongelea mambo ya I love you Chep, na kuna song ingine, kuna song yangu moja nilikuwa nimeimba about Achaminyi, and some of Pokot artists like 3 of them including the Pokot Boy alikuwa ameongelea hiyo story ya Achaminyi. So nashangaa sasa nikisema I love you na yeye pia aseme I love you, na kila mtu akuje na vitu zake. Sasa shida imetokea wapi hapo? So chenye ningesema, sijaiba song ya mtu, song ni yangu, original ni yangu, sikuwa nimesikia song ya Pokot Boy kama ilikuwa in case. So song ni yangu, na hiyo story ya kuharibu jina langu huko social media kutembeza sio poa. So song ni yangu, mashabiki wangu, na msikiwe na wasiwasi. Pokot Boy kwa upande wake, upande wa Pokot Boy hajaweza kuzungumzia lolote lile kuhusiana na story hii ya kwamba Mr. P Sukuk Boy ameweza kuchukua wimbo wake ama kusambol wimbo wake, amesalia kimya tu. Sijui unadhani Pokot Boy anafikiria vipi kichwani mwake, au labda anasema yeye ashafika kushughulika na wasanii ambao wako chini kidogo. Anashughulika na yako yake. Maoni yako ni yapi bana? Ingia pale comment section, achilia comment yako kwa alafu mambo inakuwa safi tena zaidi ya zaidi. Kama ni mara ya kwanza kutazama video, usahau kuongeza subscribe, like, share, achilia comment, alafu mambo inakuwa safi tena zaidi ya zaidi. Taratibu na kutibu na kuondolea masaibu siku zote. Nite sauti komavu, Captain Chrisson, we are out.